Musara na kura 1500 kwa mwezi. Mtu anakata NSSF, NHIF, refi, income tax, pay as you earn, earn as you pay, marriage tax, pedestrian tax, zebra crossing tax, traffic rights tax, value added tax, tax added value. Ile kitu bwana anapaki kwenda kuchukua ni ile karatasi ya payslip. Utakataa kutupewa kitu kidogo? Ah, bato nyalire bwana. Make money.
kichwa ni aje. Kichwa yote chambia leo.